kwako badala ya kukuhuzunisha inakupa raha. Kama yule mfalme aliyoota kwamba meno yake yote ya mbele yamedondoka, akaenda kwa jitu lisilokuwa na hekima, akauliza japo lilikuwa na elimu, nini maana yake meno kudondoka? Akamwambia, utakufa wewe na familia yako nyote mtakwenda, na pengine amsukumize na tusi mwisho, fulani fulani nyie. Angalia, neno limebadilisha maisha yake. Ujue unamwambia mfalme hivyo, anaweza akatoa amri ukafanywa vitu vibaya. Mkamateni, mwekeni ndani, msimtoe mpaka mimi nitakapokuwa nimekufa na familia yangu yote wafi. Akauliza, yupo mtu muabiri ru'a ambaye anaweza kanipa tafsiri nzuri? Yeye akaambia naam. Akaenda kwa mtu mwenye hekima na elimu, akamuuliza, raaitu anna asnani kullaha tasaqatat, nimeona meno yamedondoka yote katika ndoto. Akamwambia, anta akhiru man yamutu min usratik, wewe ndo utakuwa wa mwisho kufa katika familia yenu. Mfalme akafurahi sana, kwa sababu anajua alisema kullu nafsin dha'iqatul maut, sote sisi tunajua innaka mayitun wa innahum mayitun, sote tutakufa. Sasa anambia wewe ndo wa mwisho, yani kama utakufa familia nzima, wewe ndo wa mwisho. Akafikiria akasema, huyu mpeni zawadi. Lakini watu walivyokaa wakatafakari, mbona hii ndoto ndo ile ile tu, kama wewe na familia yenu nyote mtakufa, na maana mtakufa nyote, kama wewe ndo wa mwisho kufa pia mtakufa nyote. Sasa katafsiri ni yule kafungwa huyu kapewa zawadi na cheo? Ni maneno tu, yale maneno yake yalisaundi vibaya, kama ndo anamchukia, kama kaona huyu ndo malakul mauti mwenyewe nini. Lakini huyu wewe ni wa mwisho, yani kama anamdekeza hivi, anamweka, anambembeleza na maneno. Lakini arru'a hiya wa tafsiru huwa, ndoto ndo zile zile na tafsiri ni ile ile. Mkifa nyote mtakufa, na ukiwa wa mwisho mtakufa nyote vile vile. Sasa mara nyingine sema maneno mazuri, na hapa ndo pale tunapoambiwa ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmaw'idhati alhasana, walinganie watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na maneno mazuri. Hekima, na moja katika hekima ni kumpa nafasi mpinzani wako, ni kumpa nafasi yule unayepingana naye na kumsikiliza. Ndio maana baada ya aya ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmaw'idhati alhasana, mwisho Allah kamalizia wajadilhum billati hiya ahsan, yani jadilianeni nao kwa njia ambayo ni nzuri, ili waukubali Uislamu. Katika aya nyingine inasema wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, wala msijadiliane na Wakristo na Manasara ila kwa njia ambayo ni nzuri. Zote hizi ni hekima za wao kukubali. Bahala pengine sema msiwatukane miungu wao, ili nao wasije wakatukana Mungu wenu. Ile miungu yao, masanamu yao, wale wasiokuwa na dini, msiitukane. Itakuwa ni dharia na kisingizio cha wao kumtukana Allah. Sasa wao watamtukana Allah wa kweli, wakati wewe umewatukana miungu yao isiyokuwa ya haki. Ni hekima si hekima? Ni busara sio busara? Tuliza. Lakini usiombe ukaja ukakutana Uislamu anajadiliana na wasiokuwa Waislamu, au hata Muislamu anajadiliana na ndugu zake Waislamu. Unajua Mtume alijadiliana, Mtume alikuwa na hiwar mpaka na Waislamu. Ndani ya Uislamu Mtume anatufundisha namna ya kuwapokea shabab. Niwape mfano mmoja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kijana siku moja, shahawati zimewasha moto katika mwili wake. Akaona Uislamu umenikataza, ukanibana juu ya kutoa shahawa zangu ninavyotaka mwenyewe. Ukaniambia wala taqrabu zina, mimi siruhusiwi kuzini. Lakini mwenye dini yupo, alioileta dini yupo, anoitangaza dini yupo, ngoja nikachukue kibali.
Akafikiri labda akienda kwa Mtume akimwambia nipe ruksa, Mtume atampa. Angalau kafikiria hivyo, hakwenda tu kuzini, anakwenda kwa Mtume, ya Rasulullah lali bizina, ya Rasulullah nipe idhni ya kwenda kuzini. Sahaba wapo wanasikia, watu wakaanza kumtolea macho, wakamkazia macho, wengine wakataka kumpiga. Nasemaje maneno haya mbele ya Mtume? Mtume akamwambia mwacheni. Madha turidu ya fata, sogea. Uridu an ta'dhana li bizina, mtaka nini? Anarudia, shahawati zimemkoroga, mtaka kuzini ya Rasulullah, nipe kibali, nipe idhni. Akamwambia afatardahu li ummik. Hii ndio nini? Hiwar. Sasa mdahalo, akukamata bakora, akasema fisadi mmoja. Unatawaka atachukua bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata upanga? Wewe hujui kama zina imeharamishwa? Allah sema wala taqrabu zina, alafu unataka kibali? Fasik, fajir, kafir. Hapana, unataka nini? Unataka kuzini, wala hajabadilisha. Akaambia afatardahu li ummik, afatardahu li khalatik, afatardahu li ammatik. Akawa anamuhesabia watu sasa katika familia yake. Falsafa yake kwamba mimi nikikupa ruksa utaenda kuzini na mama wa mtu, je, unaridhika mama yako aziniwe? Nikikupa ruksa utaenda kuzini na dada wa mtu, afatardahu li ukhtik, je, unaridhika dada yako aziniwe? Mimi nikikupa ruksa utaenda kuzini na shangazi na kila wa mtu mke wa mtu, afatarda, utaridhika wewe katika familia yako? Kila akiulizwa anasema la, siridhiki mama yangu aziniwe, wala dada yangu, wala amati yangu, wala halo yangu, wala. Sasa ikiwa mimi kazi yangu nikutoa vibali kama hivyo, wewe nikupe ruksa uende, na mwingine akija nimpe, pengine aende kukutana na mamako wewe. Sasa ma la tardahu li ghairik ma la tardahu li nafsik kaifa tardahu li ghairika min almuslimin. Kama kitu hujakiridhia wewe familiani kwako, vipi unaridhika kwa familia ya watu wengine? Unaona, ni maneno tu kati ya Mtume na wanafunzi wake na sahaba wake wamefaa, mpaka tena kamwombea na dua, Allahumma ighfir dhanba, Allahumma hassin farja, ya Rabbi msamehe, tahir qalba, mtahirishe moyo wake, msamehe makosa yake, mkinge utupu wake na maasi na madhambi. Imamu wa msikiti kama atajiwa na vijana kama hawa, unaona ni kauli gani anaweza akawaambia maimamu wetu wa leo, wazee wetu wa leo? Rasulullah anatoka zake Arafat, alikuwa amempandisha katika nyuma ya kipando chake Fadl ibn Abbas, yani mtoto wa ammi yake, sahaba anaitwa Fadl ibn Abbas. Yani Mtume alikuwa amempa lift, aliwapa lifti watu wawili bwana Mtume. Mmoja alikuwa Abbas, katika nyakati tofauti alikuwa Fadl ibn Abbas. Na Fadl ibn Abbas katika history anaambiwa kwamba katika masahaba walikuwa na sura nzuri mno alikuwa ni Fadl ibn Abbas. Sasa walipofika katika viunga vya Mina, wanaenda zao katika mahema, akapita mwanamke mzuri mno. Fadl hakuweza kuvumilia, akawa anamtizama yule mwanamke. Mtume akamuona kwamba ameshughulishwa na kumtizama binti. Sasa ile shingo ya Fadl bwana Mtume akaichukua, akaizungusha upande wa pili kumwepusha na kule alikokuwa anaangalia yule binti. Lakini kwa uzuri wa yule binti, Fadhli hata baada ya kurudishwa huku na Mtume alirudisha tena kule mara ya pili. Mtume akaikamata tena shingo akairudisha huku. Kama ni mimi na wewe tungempiga sugudi moja, wewe mtoto gani wewe, una adabu? Lakini Mtume kamkamata akamrudisha huku, karudisha kamrudisha. Sahaba mmoja akamuona akamwambia, Rasulullah, utamvunja shingo huyo. Akasema, leo
mtu yoyote mwenye kuhifadhi ulimi wake na macho yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandalia mambo mazuri kabisa siku ya Kiyama. Hifadhi, wanasema ulama, huyu binti mzuri ndio yule mwanamke aliyokuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yangu ilikutwa na hija kwa mtu mzima, hawezi kuthubutu katika kipando, naweza nikamhijia? Akamwambia muhijie. Sasa haya ni masomo unawasomesha watu kwa vitendo, na Mtume alikuwa anafanya hivyo. Dalo zake au hiwari zake Bwana Mtume ni nzuri, zina hekima, hakuna makeke, hakuna matusi. Maelekezo yake Bwana Mtume ni mazuri, hakuna matukano.